tangu 2019 ambapo niliomba visa mara 3 na nyimwa. Hiyo niliyokuja ilikuwa ya 4 ya. Mara ya 4 ndo akakupatia visa. Ya, ilikuwa mara ya 4. Na unadhani ulikuwa unakwama zaidi kwenye kitu gani? Kwa nini ulikuwa unanyimwa visa? Ya. Sauti za Ughaibuni. Tunayo heshima leo kuwepo na mgeni wetu bwana ambaye atatupa uzoefu wake katika kipindi chetu leo. Atatuelezea kinagaubaga. Tutakuwa na new appearance kwa leo bwana, na huyu ni ndugu yetu kabisa. Tunahakikisha tunakuletea kipindi hiki bwana cha Sauti za Ughaibuni. Lengo ni kukuletea na kukuonyesha yale ambayo watu wengi hamyajui, mengi ambayo mmefichwa au wengi wanatamani kuyaleta kwenu lakini hawana taarifa maalum kuhusu taifa hili. Mimi ni Profesa ndani ya channel JBK Film Global. Tuungane kwa pamoja tukalisongeshe kipindi hichi. Karibu nasi. Sauti za Ughaibuni. Bwana, mambo vipi ndugu yangu? Salama. Kwanza bwana, ningependa kujua majina yako, unatokea wapi na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Arestius Ngemera na ni mzawa wa Bukoba. Na nimekuwa Canada sasa mwaka wa 4 huu. Na nilikuja kama mwanafunzi. Sasa hivi nafanya kazi kwa majirani zetu hapo Bellingham, Marekani. Watu wengi wanakuwa wanatoa stories za uongo. Right. Kuna maisha ambayo yako hapa Canada na kuna maisha ambayo tunayo kule Tanzania. Lakini kuna ukweli ambao watu wengi wanapenda sana kuuficha. Ulitoka Tanzania siku gani? Tarehe ngapi, mwezi wa ngapi? Na ni kwa nini uko Canada hapa? Nilikuja tarehe 28 Disemba 2022. Ilikuwa siku 2-3 hivi kabla ya mwaka mpya. Kumbuka nilifika kulikuwa na snow hapa. Nilisafiri baada ya kuwa nina uhakika wa study permit. Nilikuwa nakuja kuanza masters yangu hapa pale UBC. Basi nilikuja wakati huo tayari nilisha pata connection ya wenyeji. Kwa hiyo nilikuwa ninapakufikia, nilikuwa na watu wa kunipokea airport. Familia moja ilijitolea kunipokea kupitia chuo. Nilipata connection, mwanafunzi aliyekuwa wakati ule pale chuoni alijitolea kunijia kwa sababu nyumba nilikofikia ilikuwa na yeye anaishi hapo. Kwa hiyo safari yangu ilikuwa smooth. Nilipitia Ethiopia nakumbuka, nikaenda Amsterdam, baadaye nikashuka Vancouver. Nikafika, ilikuwa mishale kama ya midai ya jioni saa 1 saa 2. Unaingia YVR. Ndo naingia YVR pale, nikashuka. Kakuta watoto wawili wamebeba bango lina jina langu, ilinibariki sana. Ilikuwa ni special kwa ajili yako au ilikuwa ni moja ya mapokezi? Yani wale watoto wa ile familia ili nijue ndio wao. Kwamba ni wao, kupata ule urahisi. Nijue ndio wao. Basi nilivyosoma nikawanyoshea mkono hivi. Basi ndo nikafika. Ilikuwa amazing kweli kupokelewa na familia hiyo. Yale mapokezi, wewe kama wewe ulipata feelings gani? Kwa kweli ilikuwa ni furaha. Ilikuwa ni yani satisfaction tuseme, au ile sense ya kuhisi amani. Kwamba kuna mtu anajua unapokuja na yeye ni mwenyeji. Kwa hiyo mimi kwangu ile ilijibu maswali mengi hata kabla sijauliza. Kwamba njia za kwenda wapi ziko wapi na nini, na kweli ilikuja kutokea baadaye. Lakini mimi kuwaona tu vile watu wako tayari, familia siwajui, hawanijui, wala hakuna chochote, kwamba wanajitoa kiasi hicho na wako tayari. Ile vibe ile ambayo nilikuwa naipata ilikuwa ni amani sana. Kwa nini sio Uingereza, sio Afrika? Kwa sababu Afrika pia tuna nchi zina vyuo vizuri pia kama South Africa, Nigeria. Kwa nini uliamua kuchagua Canada? Nina historia kidogo ya kielimu ambayo inarukaruka. Kwa Tanzania nilipitia elimu ya seminari. Kwa hiyo nilipata mafunzo ya falsafa huko na teolojia kidogo. Baada ya masomo hayo ambayo sikumaliza, niliishia njiani kwa sababu mbalimbali. Basi wakati huo nilipata fursa ya kwenda Marekani kule Tennessee.
Nikafanya kozi fupi ya mwaka mmoja 2018-19, alafu nikarudi nyumbani. Sasa ili niweze kujiendeleza kwenye masomo yangu, msingi ule nilikuwa niko targeted, nilikuwa natafuta vyuo vya aina fulani ambavyo vinatoa taaluma fulani ambayo inaendana na kitu ambacho tayari ninacho. Kwa hiyo wakati sijarudi Tanzania 2016 na 9 nilishafuatilia nilikuwa na compare Marekani na Canada. Japo ni kama mapacha. Lakini nilikuwa na compare. Kwa hiyo nilishagundua kabisa kwamba vyuo vya Canada vina unafuu kidogo kwenye ulipaji wa ada hata baada ya scholarship kuliko Marekani. Kwa program ambazo mimi nilikuwa natafuta. Kwa wakati ule najua hii sio kwa program zote, lakini mimi nilishajifunza hicho kidogo. Kwa wakati narudi nilikuwa tayari niko kwenye contact na chuo hapa Vancouver. Kwa hiyo na ni kweli nilipata admission tangu 2019 ambapo niliomba visa mara 3 na nyimwa. Hiyo niliyokuja ilikuwa ya 4. Mara ya 4 ndo akakupatia visa. Ilikuwa mara ya 4. Na unadhani ulikuwa unakwama zaidi kwenye kitu gani? Kwa nini ulikuwa unanyimwa visa? Labda nianze kwa kusema kwamba mimi mchakato wa visa huu tangu mara kwanza kwenda Marekani na huu nimejifanyia mwenyewe. Sikuwa nafikiria habari za kutumia immigration consultants au vitu kama. Nimejifanyia mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa naingia kwenye website nasoma. Nadhani AI ilikuwepo, lakini labda mimi sikujua hata kuitumia. Lakini nilikuwa nasoma website hizi za balozi hizi za vyuo. Nakumbuka wakati nimepata nafasi ya kwenda kule Marekani, kuna wakati mimi na yule chukua tunawasiliana, alibadilisha email address. Ambaye ilikuwa ndo mwenyeji wako? Kule ambaye yule ndo walionipokea wale kwenye ile program. Akanitumia email kwamba amebadilisha email ya kutumia. Mimi roho yangu inaniambia sasa ndio utapeli umeanza. Yani kuna kiroho kilikuwa kinadunda kweli. Lazima. Yani kwamba mbona kama maana sijui namna ya kujidhihirisha kwamba sio matapeli. Walau sikuwa nazo ambazo nimezisoma popote, lakini mimi nilijifariji kwamba naongea na mtu halisi kwa sababu ya tulivyokuwa tumefanya mawasiliano. Hata kwa Canada hivi nilifuatilia mwenyewe na nikafanya huo mchakato mimi mwenyewe. Basi nikawa najifunza jinsi ambavyo kuna gharama zinahusika pale, malipo mbalimbali. Wakati huo nilikuwa SUA. Wakati nafanya hiyo application ya kwanza nilikuwa Sokoine University of Agriculture. SUA Morogoro. Nilikuwa SUA pale. Nilikuwa nasoma animal health. Nilikuwa mwanafunzi, sikuwa kazini, kwa hiyo sikuwa na kipato. Kwa hiyo nilikuwa na chakata namna ya kupata hizo fedha ninazoombwa na namna ya kutumia, maana kwa kweli kuna gharama zake pale. Mimi nilichagua kwenda na hatua kama zinavyo. Umegusia kwenye upande wa SUA chuo cha Morogoro. Kwa hiyo by professional kabisa, wewe umespecialize kwenye masuala ya wanyama au? Hiyo ni story kidogo, sija specialize kwenye wanyama. Lakini nilivyotoka kwenye masomo yangu ya falsafa na teolojia, msingi wangu wa elimu ya seminari ulikuwa mpaka sasa hautambuliki kwenye mfumo wa elimu wa taifa TCU. Kwa hiyo unapokuwa umetoka mfumo wa seminari, wewe unatambulika kwa vyeti vya kidato cha 6. Kwa hiyo nilikuwa natumia vyeti vyangu vya kidato cha 6 kutafuta pa kwenda. Nilichukua CBG mimi kidato cha 6. Kwa hiyo nilikuwa CBG inanisaidia kuingia katika tasnia ya afya ya wanyama. Kwa hiyo ndio kilichonipeleka Sokoine pale. Wakati huo nilikuwa na adjust kwenye mazingira. Lakini mwaka mmoja baadaye ndipo nikajifunza kuhusu program iliyonipeleka Marekani, ambayo ni tofauti kabisa na hiyo CBG. Kwa hiyo nika build up kwenye elimu yangu ya falsafa sasa na teolojia kule. Kwa hiyo kama vile SUA nilikuwa nimerudi nyuma kidogo, ila huku nikawa nimechepua mbele. Tayari nina elimu ambayo inatambulika katika ngazi za zaidi ya form 6.
Okay. Ni mataifa gani ambayo mpaka sasa hivi umeweza kutembea apart from Marekani, Canada? Hebu tupe uzoefu wako. Ukiachana na hayo mataifa mawili, Canada na Marekani, na ukiachana na kuwa airport ya Amsterdam, nimekwenda tu Uganda. Uganda. Nchi za Afrika. Yes, nimekwenda yani ulimwengu mzima. Nimekwenda nchi 3 tuseme. Kwa mantiki ya kutembea. Canada, Marekani na Uganda. Uganda tulikwenda kama kundi la mahujaji, tulikwenda kuiji hija Namugongo kule, mashahidi wa Uganda. Tulikaa siku 3 kule. Kwa hiyo ndio safari ya nje ya nchi ya kwanza kwangu, ilikuwa mwaka 2012 kama sikosei. Na pasipoti yako kwanza ulipata mwaka gani? Unajua wakati huo wa hija Namugongo hatukuhitaji passport. Tulihitaji tu hati fupi ya kusafiria. Tulikuwa tunaipata mpakani. Kwa mimi passport yangu nilifuatilia 2018 nilivyopata nafasi ya kwenda Marekani. Nilitumia ile acceptance letter kama kiambatanisho mojawapo. Kumbuka nilikwenda makao makuu kule Dar wa Miaji kule. Kapitia mchakato, nilikuwa nahitaji passport haraka, lakini nikaambiwa itachukua mwezi mmoja, na mimi sikuwa na huo muda. Kwa hiyo nilijitoa kweli kuwaomba maafisa wale, mpaka nikaongea na watu wa ndani. Nilionja chachu ya kusaidiwa, nikapata passport ndani ya wiki 2. Ndani ya wiki 2. Tanzania pale. Kuna zile njia zile njia zetu za magendo. Nilitembea kidogo, nilitokea ofisini pale. Ukitokea ofisini unamaanisha nini? Yani nilifaidika na kufahamiana na watu. Kwa kweli kuna faida za kufahamiana na watu. Lugha rahisi ni connection. Wanasema connected dots. Unapokuwa na mtu unamfahamu, anafahamu nini kiko wapi. Kwa system zetu za Tanzania nadhani inakurahisishia sana mambo ya vitu kama hivyo, documents mbalimbali ambazo unahitaji. Kwa hiyo nilinufaika na hilo. Sikuwa nawajua, lakini nilikuwa najua watu ambao waliwajua. Kwa hiyo manufaa ya kufahamiana na watu nilianza kuyaonja kuanzia. Na pia tuna changamoto ya masuala ya mchakato wa kupata visa pale nyumbani pamoja na passport. Kuna wengine wanafuata njia za kiserikali, kufuata utaratibu. Huwa ni nadhani mwezi mmoja mpaka miezi miwili. Mpaka miezi 6 kama sikosei. Ukifuata ule utaratibu wa kiserikali. Lakini kuna wale ambao waliamua kufuata zile njia za pembeni ili kurahisisha mchakato wa kile ambacho wanakihitaji. Unadhani ni kwamba ni wapi yani changamoto inakokuwa wapi katika mchakato wa kuwapatia especially raia wa Kitanzania kuwarahisishia kwenye kupata vitu kama visa, mchakato wa passport kwa haraka, kwa sababu kuna mtu mwingine anakuta ana emergency, ameshapata visa lakini labda ameshapata access ya chuo labda chochote au kazi au chochote kile, lakini tuna shida kwenye kucheleweshwa kusipokuwa na ulazima katika upande wa passport migration. Unadhani shida ni nini? Mimi kwa uzoefu wangu baada ya kukaa kwenye mataifa kama haya, unaona jinsi ambavyo vitu kama hivyo, maombi ya passport, labda vitambulisho. Kwa mfano mimi nina kitambulisho cha BCID ambayo ina kadi ya BCID ninayo. Ile kadi nimefanya vitu vingi online na appointment ya nusu saa, ambapo walinipiga picha na kitambulisho changu kikatumwa kwenye email baada ya wiki 2. Kwa hiyo span nzima ya kupata ni sio zaidi ya wiki 3. Maana yake hakuna njia nyingi, hakuna janja. Na nilichojifunza kutokana na hilo ni kwamba mifumo tayari imeunganishwa. Kuna centralized scrutiny process. Ninaposema hivyo namaanisha kwamba yani unapovuka mpaka ukaingia nchini, taarifa zako zile sio tu zinajulikana kwa watu wa mpakani. System nzima ya BC wanapata hizo taarifa. Kwa hiyo unapotuma jina lako au unapoomba SIN number, ile social identification number, ile namba ni utambulisho BC na Canada nzima, kama ambavyo NIDA kwetu sasa hivi. Sasa manake kwa tafsiri nyepesi, passport sasa hivi ingekuwa inapatikana kwa wewe kuonesha namba ya NIDA mtandaoni. Hiyo tayari imesha rasimisha utanzania wako.
Lakini bahati mbaya bado mchakato wetu unahitaji mtu ajue sababu unaenda wapi. Je, sababu ni kweli ndiko unakoenda? Sasa inahitajika watu wengi kujiridhisha. Umeona? Sasa kitu kikishahusisha watu zaidi ya mmoja, wawili, watatu, lazima kuna muda unaingia hapo. Kitu ambacho kingeangaliwa na system, mtu mmoja akaverify kwamba system imehakikisha nusu saa, sisi bado lazima tupitie kwenye madawati ya watu. Obviously itachukua muda mrefu. Na uligusia kwenye upande wa kukosa visa ndani ya mara 3, mara ya 4 ndo ukapata visa. Hebu nigusie kwanza, mgusie mtazamaji ambaye anataka kufahamu hiyo changamoto ambayo ilipelekea mpaka mara ya kwanza umeapply ukashindwa, mara ya pili, mara ya tatu. Nini kilichukua kinakwamisha mchakato? Nilivyo, labda kwa watu ambao hawajawahi kujaribu, Canada hawana interview za in person. Huendi kufanya interview nao. Wewe unafanya kila kitu kwenye website yao, mnajibizana kwenye email, unaingia, kama wajaridhika wanakuomba. Kwa hiyo wakati mimi naanza again sikutumia consultant yoyote. Kwa hiyo sikuwa na sauti ya ziada au jicho la ziada. Mimi nilisoma mahitaji, nikaandaa, nikaweka. Kwa hiyo mara ya kwanza nakumbuka nilijaza fomu, nikaweka chuo walikuwa wananipatia 70% ya scholarship. Ya ada niliyopaswa kulipa. Nilikuwa napaswa kulipa ada karibia $7,000 kwa mwaka. Kwa hiyo 70% ilikuwa ina cover kitu kikubwa. Mimi ningelipa tu 1% ndogo. Kwa hiyo niliamini kwamba ule uthibitisho utanisaidia. Baadaye kwenye kipengele cha bank statement, mimi nilienda Voda nikatoa statement yangu ya M-Pesa za miamala, kwa sababu ni wakati wa benki nilikuwa situmii sana. Ulikuwa ukitumia M-Pesa? M-Pesa. Kwa hiyo nikatoa miamala yangu ya miezi 6 ile page nyingi kweli. Nikaambatanisha pale, nikaenda mbali, nikaomba mwanasheria aniandikie assets zilizokuwepo kwetu kule tunafuga. Kwa hiyo andike tuna ng'ombe 7 wenye thamani ya milioni kadhaa, ili nionekane pia nina asset. Kuna kitu nyuma kwa ile yani kwamba ili kuonesha kabisa sasa kwamba jamani, mimi siendi kule kama mzamiaji. Nikatuma, lakini walivyonijibu mara ya kwanza nakumbuka yalikuwa sababu 2 au 3 za kukataa. Ya kwanza insafi. Nimesahau. Cha tatu nilimuomba mfadhili akanipa statement yake nikaiweka. Kwa hiyo nilikuwa na statement ya mfadhili kama mdhamini. Kwa hiyo sababu ya kwanza wananiambia sina sufficient personal funds. Wananiambia ya pili, afisa ananiambia hajaridhika kwamba nikija Canada mimi nitarudi. Kana kama vile nyie mtazamia. Yani ni kadiri alivyochunguza. Sasa mimi naangalia application zangu, mimi sina mpango wa kuzamia, mimi nakwenda shule. Lakini pia mbona nina statement mengi nimeweka hapa. Kwa hiyo nilikuwa mimi kwangu zile sababu hazikumake sense. Baada ya mwezi, kwanza sio mwezi mzima, nikawaandikia barua sasa, nikasema bwana mimi nimepata majibu yenu. Lakini hili mnalosema mimi nimefanya hivi na nikawajibu, nikawa kama na wajibu sawa. Kwa hiyo nikajibu hoja zao kwa barua. Lakini nikaweka document hizo nikawatumia. Ilikuwa ni baada ya siku kama 3-4 nimetuma mara ya pili. Basi nilivyowajibu nao baada ya mwezi wakanirudia, wakanikatalia kwa sababu hizo. Sasa nibadilishe nini? Nifanyie nini? Basi nikatulia. Nikasema au sasa ni declare mpaka na nyumba ya kijijini niweke na hati. At least niwaonyeshe kwa jamani nahitaji fursa. Basi. Kwa hiyo nikapata barua ya mwenyekiti kule kijijini, nikaambatanisha pale, zikasainiwa na mwanasheria zile barua zao wanazosainisha, nikasaini. Basi nikaambatanisha tena. Nilifanya hiyo baada ya mwezi mmoja. Basi nikatuma vivyo hivyo, haikukaa muda wakakataa mara ya 3. Wakakataa walivyokataa mara ya 3 sasa nikafikiria, nikasema hapa kuna shida. Bahati mbaya ndio kipindi hicho tunaanza kupata taarifa za COVID.
the COVID-19. Yeah, COVID-19. Kwa hiyo zile kesi za kwanza tunaanza kuzisikia, mimi hapo ndo nilikuwa nakataliwa visa fani. Basi tangu COVID ilipoanza nikapause, sikuomba tena. Kwa sababu kipindi kile pia kuna watu wengi sana walikuwa wakinyimwa visa kwa sababu ya mlipuko wa yale maradhi kwa wakati ule. Ni kweli. Kwa hiyo mara ya 4 sasa, yani mpaka unakuja kuboom, yani ni kitu gani ambacho ulikitegua, ni mtego gani ambao uliutegua pale? Mara ya 4 nilivyojaribu mara ya 4, nilikuwa nimekaa karibia mwaka au na nusu bila kuomba. Yes. Nilishasoma mtandaoni nikaona unaponyimwa ni kama unapewa fursa ya kwenda kutengeneza mazingira. Mfano kama umetuma bank statement ina milioni 2, alafu akakukatalia, ukatuma kesho ina milioni 10, kuna wasiwasi hiyo milioni 8 umeitoa wapi ndani ya muda mfupi. Lakini kama ni baada ya muda, manake umefanyia kazi. Kwa hiyo nilijifunza hivyo vitu, nikaanza kuandaa dokumenti zangu taratibu, nikaanza kujiandaa kutengeneza zile hasa finance zilizonifelisha. Nikaweka mafaili sawa. Baadaye nilikuwa Arusha wakati huo, ninafanya mambo yangu huko Arusha. Basi nilivyohisi muda ni sahihi sasa, nikatuma tena. Sikubadilisha vitu vingi, lakini nadhani hata mahusiano ya kimataifa wakati huo baada ya COVID yalikuwa yamebadilika, ambayo nahisi yalikuwa na mchango mkubwa wa watu gani kutoka wapi wanaruhusiwa kuingia nchini na kutoingia. Basi kwa hiyo nilivyotuma application yangu ilikaa miezi 3 bila kujibiwa. Kwa study permit wanaojua sasa hivi inakaa wiki 2 mpaka mwezi unakuwa umejibiwa. Mimi nilikaa miezi 3 wakati ule. Baadaye nikaombwa medical kwa sababu nilishafanya biometric. Kwa hiyo nikaombwa medical, nikafanya medical exam. Baada ya medical, labda kama baada ya wiki 2, ndio nikaombwa passport. Hapo nikajua mambo pia yamekaa vizuri. Kuna changamoto nyingi ambazo watu wanakutana nazo pale. Pressure, unajua ile excitement kwa mara ya kwanza kuingia kwenye ofisi za hao watu weupe, ile coolness na kuwa iko pale kwenye ofisi zao na wanafanya mambo yao. Kuna pressure kubwa sana watu wanakutana nayo. Ni pressure gani ambayo ulikutana nayo pale, especially kwenye upande wa biometric? Mimi kilinisaidia kitu kimoja. Kwa sababu kabla sijaenda VFS unayoisema, nilikwishaenda ubalozi wa Marekani kama mara 3 kwa interview. Kwa hiyo nilikuwa na ile uzoefu wa kuhojiana na officer, akanipa visa, na nilishapata uzoefu wa kuhojiana naye pia akaninyima. Kwa hiyo nilishapata hiyo. Sasa VFS nilikwisha jua wale hawaendi kunifanyia interview. Nilijua tu wale naenda kutoa biometrics pekee. Sio kwamba wao watahusika kwenye maamuzi. Walau mimi nilihisi hawatahusika. Sijui wanahusika kiasi gani kwa mantiki ya tumemuona yule kijana. Mimi nilikuwa na ile kwamba hawa ni watu nakutana nao, naweka fingerprint zangu, alafu natambaa. Anayefanya maamuzi ni mtu tofauti na wao. Mimi nilibeba hilo. Kwa hiyo lilinipunguzia pressure nyingi sana. Sasa familia tayari imeshaona kabisa kwamba kijana yote anaenda kusoma nje Canada, na amepata chuo Canada. Kuna ile excitement ya kifamilia, ndugu, jamaa na marafiki. Kwa kweli ilikuwaje? Mara ya kwanza ile ya kwenda Marekani, hiyo ndio ilikuwa mpya kabisa. Ni watu ambao hawafahamu, sisi Wahaya tuna coercion kubwa sana. Coercion inadhihirishwa kwa namna ambavyo kila mwaka Disemba kuna utamaduni wa kurudi nyumbani. Kama Wachaga, kama sisi tunapenda kurudi nyumbani kila mwaka. Kabisa. Hiyo ndio udhihirishaji wa ile coercion tulionayo. Tunashikamana. Kuna ile dhana ya kwamba tunajua mtu wetu yuko wapi na anaweza kurudi tukamuona. Kwa hiyo mimi nilivyopata ile ya Marekani ilikuwa kidogo shocking kwa familia kwamba uko ni wapi? Kuna nani unayemjua? Umepangiwaje? Familia wana hizo kabisa. Uoga. Ule uoga ule mimi niliuhisi kabisa pia. Hata mimi nilikuwa nao. Kwa sababu ni ugenini. Na mbaya zaidi hatupati habari nzuri tu kuhusu huko. Ndio huku watu wanatumia bunduki kama maji. Sasa ukiwa na hivyo vitu na watu ndio wanavijua familia,
ya vina inform ile wanavyofikiria unapokwenda. Kwa hiyo ilikuwa tension kubwa sana ile mara ya kwanza na kwenda, lakini mimi kuna kitu moyoni kiwa kinaniambia nilipo sio kwamba ndio salama zaidi ninapokwenda, na sio kwamba kukaa hapa ndio jibu la matatizo. Kwa hiyo nikawa najiruhusu mimi kuchanua na kujaribu mazingira kama hayo. Kwa hiyo nikaenda. Sidhani kama niliacha wao katika hali ya furaha wakati wa kwanza wa malezi. Sasa hii wakati napata ya kusoma huku, iliniwea rahisi kidogo. Maana sasa nilipewa taarifa, nilikuwa kama nina msingi wa maelezo. Naambia sasa nimepata nafasi Canada. Canada ni kama Marekani. Ilinisaidia kidogo, nafikiri hata wao walikuwa hawana wasiwasi sana. Badala yake kulikuwa na excitement kwamba sasa tukirudi kwenye swala la elimu especially Tanzania, right. Unadhani tuna vyuo vikuu baadhi na vinafanya vizuri kwa namna tunavyoamini sisi kama Watanzania kwa level yetu sisi, right. Lakini ukiangalia elimu tulionayo, ile competition iliyopo kati ya elimu tulionayo na Tanzania na mataifa wenzetu haya, unadhani ni kwa nini tunaamini kwamba au watu wengi wenye uwezo wa kifedha, tumeona kwenye familia nyingi, watoto wa viongozi, kwa nini wanaamini katika kuwapeleka watoto wao katika mataifa ya nje kwenda kupata elimu, wakiamini ndipo penye elimu bora zaidi? Nini ambacho unahisi kinachopelekea mchakato huo? Kwa sababu Tanzania tuna vyuo vingi, lakini ile competition, ubora wa elimu, unaweza vipi kutuelezea katika hiyo? Mimi hapo naweza kuongelea vitu vichache. Kikubwa kwangu ni miundombinu, ambacho niseme nimekiishi. Vyuo vyetu Tanzania ambavyo vinafanya vizuri, mpaka sasa vinatengeneza mazingira ya ushindani. Na kitu kikubwa huko nyuma kilikuwa ni miundombinu. Yani ukiingia kwenye darasa huku unaona kuna kitu zaidi ya jengo na madawati. Yani darasa sio jengo na madawati tu. Kuna kitu kikubwa zaidi ya hicho. Miundombinu yetu bahati mbaya bado sio standardized. Unaona, ni sasa hivi tu unaona vyuo vingi vina projector kwa mfano, manake badala ya mwalimu kuandika ana project tu anazungumza. Unaona, lakini pia modality za ufundishaji. Nafikiri kwetu tuna mfumo wa mwalimu na mwanafunzi kwa mantiki ya kwamba mjuaji na ambaye hajui.